Leo lazima pasta iive. Lazima tukule pasta leo. Hakuna maji bwana. Ora, Abdul Qudus. Aye. Abdul Qudus. Aye. Hebu kuja hapa. Kuja uchote maji, hakuna maji. Hey, aye bro. Anasikia, anita mimi. Fanya hivi. Aye. Nataka kupika pasta leo. Aye. Leo lazima pasta ije. Aye. Na unaona tapa hata hakuna maji nimefungua. Hakuna, amekauka. Eh, maji fanya hivi. Aye. Chukua ile 10 liter ndio uchote maji, si ndio? Aye, aye sawa. Sawa sawa. Ni amekuja. Sawa sawa. Ora wetu anataka pasta ije salama. Ora Abdul Qudus amenda. Ora. Aye. Unachota maji wapi? Hii bool bana, hii bool yetu anachota maji mimi. La, bool gani ni chombo? Wacha angalia wewe anasema chaabani iko na maji, hii bool ni kwa maji mimi. Tu hii ni chombo na hii bool. Yaba, ile siku nyingine mimi alichota aba, abana lalamika, anakula anasema spaghetti iko tani. La ilaha illa Allah, wewe umetumaliza bro. Hebu twende hospitali. Siku ngapi umechota maji hapa? Iko siku ya 3 sasa. Twende bro. Twende mimi.